السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أول جميع مسلمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أول جميع مقدش فاميلي. Nimeendelea kusisitiziwa mara nyingi na kijana wa Kimakonde binti Chimanogo huyo kutoka Nchingwea Mlimani Nyugu. Hamu yake na shauku yake kulingana na anaosifiwa na mpenzi wake kuona kuwa anaweza kuchallenge. Na nafikiri hii tabia yake ya kuwa anataka kujaribu kila sehemu anapofanya vitu watu imemfanya ameangukia mahali pabaya safari. Nawishi awe mfano kwa watu wengine. Lakini pia ni mkaribishe na ya kwamba upande wetu sisi hatuhitaji elimu, hatuhitaji kujua kusoma na kuandika wala Kiingereza kizuri. Tunahitaji maamuzi na moyo mgumu. Kwa hivyo nikukaribisha lakini pia nikutahadharisha ya kwamba siku ya fight yangu mimi na wewe ikitokea huenda wasanii wa muziki pamoja na washabiki wanaweza kuwa washabiki wangu wa kudumu, lakini pia huenda wasanii wa muziki na washabiki wa muziki huenda wakawa maadui yangu wa kudumu. Siombi mabaya lakini sitamani ifike hatua serikali ya Tanzania itamani na ngumi nazo zifungiwe kama ambavyo iliwahi kutokea awali kwenye serikali ya upande wa wenzetu visiwani. Salamu alaykum.